Mara tu mwanamke aliporudi nyumbani, alimwona mume wake ambaye alikuwa amepotea kwa miaka 20. Wakati tu alipokuwa karibu kusogea mbele na kumkumbatia, alizuiwa na Hawara aliyesimama kando yake. Ikajulikana kwamba mume alikuwa tayari ameshapata watoto na mwanamke mwingine, na kusudi la kurudi kwake safari hili lilikuwa ni kumtaliki mke ambaye siku zote alimpenda. Ilibainika kwamba binti ya mume na Hawara huyo alikuwa karibu kuolewa na kaka mdogo wa tajiri mkubwa zaidi. Ili kumwepusha mtoto kuonekana kama binti wa nje ya ndoa, mume akaamua kumtaliki mke wake Leo. Hivyo alimlazimisha mwanamke kuweka alama ya kidole kwenye karatasi za talaka. Lakini kile ambacho mume hakujua ni kwamba mtu mwenye nguvu ambaye alitaka kumtegemea alikuwa kwa kweli mkwe wa mwanamke huyo. Wakati mume alipoondoka nyumbani zamani, mwanamke tayari alikuwa mjamzito na alikuwa anabeba watoto 3 mapacha. Sasa mabinti hao 3 wote walikuwa wameolewa. Mkwe wa kwanza alikuwa bilionea tajiri mkubwa zaidi. Mkwe wa pili alikuwa nyota maarufu katika tasnia ya burudani. Mkwe wa 3 alikuwa mmiliki wa chuo kikubwa zaidi cha sanaa za mapigano mjini. Zaidi ya hayo, wakwe wote 3 walikuwa watiifu sana kwa mwanamke huyo. Mwanzoni walitaka akae mjini, lakini mwanamke kwa sababu ya kutamani kurejea kwa mume wake, alisisitiza kuishi peke yake kule kijijini. Kwa mshangao, baada ya kukosekana kwa miaka 20, mume akarudi si kwa ajili ya upendo, bali kumnyanyasa na kumlazimisha kutoa talaka. Alitaka hata kumfukuza mwanamke huyo kutoka nyumbani. Asiwe na msaada, mwanamke akampigia simu mkwe wake, tajiri mkubwa, huku akilia akimwomba amrudishe mjini. Lakini sauti yake ya kubanwa ikamfanya tajiri mkubwa kuhisi kwamba kulikuwa na jambo baya. Muda si mrefu, wakwe wote 3 wakaja kumchukua nyumbani. Kupitia uchunguzi, tajiri mkubwa aligundua haraka kwamba watu waliokuwa kimtesa mama mkwe wake walikuwa wazazi wa mchumba kaka yake mdogo. Ili kulipiza kisasi kwa mwanamke huyo, tajiri mkubwa akamwambia kaka yake kwamba angeandaa karamu na akamwomba mlete mchumba wake pamoja na familia yake. Waliposikia habari hizo, familia ya mchumba walifurahi sana, wakidhani kwamba walikuwa wamepata fadhila za tajiri mkubwa. Hawakujua kwamba ilikuwa ni njia ya tajiri huyo kulipiza kisasi. Muda si mrefu, mume aliwasili kwenye karamu akiona Hawara yake. Walishangazwa na mandhari ya kifahari pale langoni. Kabla hawajapata fahamu, gari la tajiri mkubwa liliwasili pale mlangoni. Hawara akitambua kilichokuwa kikitokea, akamhimiza mume kufungua mlango. Lakini kwa mshangao, mwanamke ndiye aliyetoka kwenye gari. Mume alibaki ameduaa pale alipomwona. Mara moja akamuuliza mke wake kwa nini alikuwa pale. Kabla mwanamke hajajibu, Hawara akaanza kumkejeli akisema kwamba mwanamke wa kijijini kama yeye hakustahili kuwepo mahali pa kifahari namna hiyo. Mwanamke akajibu kwa utulivu kwamba alikuja kuhudhuria karamu, lakini Hawara hakumwamini, akidai moja kwa moja kwamba yeye ni muuzaji wa mboga sokoni. Aliposikia hivyo, hata wageni waliokuwa karibu wakaanza kumdharau mwanamke huyo. Hata hivyo, mwanamke aliamini kwamba kuuza mboga hakukuwa jambo la aibu. Kwa mshangao, mume akahisi kuaibishwa naye. Bila kusema neno jingine, akaondoka na Hawara. Wakati huo huo, wako 3 wakapiga simu. Walisema walikwama kwenye foleni ya magari na wakamwambia mwanamke asubiri ndani ya ukumbi wa karamu ili asipate baridi akiwa nje. Baada ya kukata simu, mwanamke akaingia ndani. Wakati huo, Hawara alikuwa kijigamba kuhusu hadhi yake kwenye karamu, jambo lililovutia pongezi za kila mtu. Ghafla mwanamke akaingia ukumbini. Macho ya kila mtu yakamgeukia. Mtu mmoja akaona mara moja kwamba nguo zake ziligharimu kiasi kikubwa cha pesa. Watu wakaanza kubashiri kwamba utambulisho wa mwanamke huyo lazima ulikuwa kipekee. Lakini Hawara akaficha hadhari utambulisho wa mwanamke huyo. Akasema kwa ukali kwamba mwanamke huyo ni mke wa zamani wa mume wake na muuzaji wa mboga sokoni. Akamshutumu hata kwamba alikuwa na watoto 3 na mwanamume mwingine wakati wa ndoa yao. Mwanamke akamkataa akisema alikuwa anazungumza upuuzi. Lakini Hawara hakukubali. Hata akamuru walinzi wamtoe nje. Mwanamke alipokuwa akipambana, mkoba wake ukaanguka kwa bahati mbaya. Haraka sana Hawara akaenda kuangalia na kukuta picha ya mwanamke akiwa na mabinti zake 3. Ili kurudishiwa picha yake, mwanamke alikubali shati la Hawara la kumpa mume talaka, lakini Hawara hakuridhika. Hata alimwamuru mwanamke apige magoti na aombe msamaha, la sivyo angebomoa picha ile. Mwanamke alipokataa kupiga magoti, Hawara akararua picha hiyo mbele yake. Mwanamke alipoona vipande vya picha vimeanguka chini, moyo wake ukaumia sana. Ndipo akaamua kupambana kwa nguvu. Alitangaza kwamba karamu ile ilifanywa kwa heshima yake na mkwe wake. Yeyote ambaye angejaribu kumgusa angekubali kubeba matokeo. Lakini Hawara alidhani alikuwa anatania kupita kiasi. Hata mume naye alidhani alikuwa anajidhalilisha. Hivyo akaamuru mwanamke atupwe nje. Wakati walipokuwa kibishana, kaka mdogo wa tajiri mkubwa akaingia ukumbini. Mara moja mume akaanza kulalamika kwake, akisema mwanamke alikuwa tapeli na alipaswa kufukuzwa. Lakini kaka mdogo aliposikia kwamba mwanamke huyo alikuwa mama mkwe wa kaka yake mkubwa, akasita. Hata hivyo, akiwaza kwamba mama mkwe wa kaka yake mkubwa lazima awe mtu mwenye nguvu na sio mwanamke aliyeko mbele yake, bado akaamuru mwanamke atupwe nje. Wakati huo huo, wako 3 wa mwanamke wakaingia pale langoni mwa karamu. Lakini mara tu walipotoka garini, mhudumu akawaambia kwamba mama mkwe wao alikuwa kinyanyaswa ndani. Waliposikia hayo, wote 3 walikasirika sana. Wakakimbilia haraka ndani ya ukumbi na kwa wakati mwafaka wakamwokoa mwanamke. Hapo hapo akamuita mama mbele ya kila mtu. Hawara aliposikia hivyo alishtuka sana. Haraka akadai kwamba yote ilikuwa ni kutoelewana tu. Yeye pamoja na mume walitumaini kwamba tajiri mkubwa angewaghufulia. Lakini mwanamke baada ya kusikia hayo hakuwa na nia ya kuacha bure. Wakati huo huo, ndugu wawili walienda kuhudhuria mazishi ya babu yao. Kwa mshangao, bibi yao akawa
akawaomba wafungue masanduku ya fumbo pale mazishini, kwa sababu kabla hajafariki babu alikuwa ameagiza kwamba ili kuirithi kampuni kila mmoja wao lazima achague sanduku moja la fumbo. Yeyote ambaye angepata vishada vya mbao vya kijani vingi zaidi ndiye angekuwa mshindi wa mwisho na kupata haki ya kuwa rais wa shirika. Ingawa hakuna kati yao alielewa kwa nini babu alifanya hivyo, bado alitamani kuwa rais wa kampuni. Hivyo kila mmoja akachagua sanduku lake la fumbo. Kabla mchezo haujaanza, bibi yao akasema maneno machache tu. Mara nyingi kinachoamua ushindi au kushindwa kiko nje ya mchezo wenyewe. Mara tu alipomaliza kusema, binamu akawa kwanza kukagua vishada vyake. Alipoona vyote vitatu vilikuwa vya kijani, moyoni akaanza kufurahia kwa siri. Lakini mwana akapiga jicho tu vishada vyake na akaharakisha kufunga sanduku kwa hofu. Binamu alipoyaona hayo, akaamini kwamba yeye ndiye angekuwa mshindi. Kwa hivyo, akaweka saa yake mezani akisema kwamba kama mwana angeonyesha vishada vya kijani, saa hiyo ingekuwa yake. Lakini ni wapo tu mwana angeweka kitu cha thamani sawa kama dhamana. Mwana aliposikia hivyo, mara moja akakasirika. Akasema kwamba binamu alikuwa anacheza kamari kwa sababu babu yao alikuwa anachukia kamari kuliko kitu chochote. Lakini binamu akajibu kwamba hii haikuwa kamari, bali ilikuwa ni moja ya kanuni za njia mchezo kama bibi yao alivyotaja. Hata akamkejeli mwana kwamba hakuwa na uwezo na hakustahili kupigania urithi. Mwana hakukubaliana naye aliposikia hayo. Akaelekea kwa bibi yao akisema kwamba huu ulikuwa ni ukosefu wa haki. Lakini kabla bibi hajazungumza, binamu akamkejeli tena. Mwana akajawa hasira. Mara moja akaivua saa yake mwenyewe akisema yuko tayari kushindana na binamu. Bibi yao alipoona hayo akaongeza kanuni nyingine. Kabla himbi hii ubani haujazimka, nyinyi wawili lazima muamue mshindi. La sivyo, hakuna kati yenu atakayepata urithi. Baada ya kusema hivyo, akawaambia waendelee na mashindano. Hata hivyo, binamu alindharau saa ya mwana. Akasema saa yake mwenyewe ilikuwa na thamani ya mamia ya maelfu ya dola. Ikiwa mwana hangeweza kuleta kitu chenye thamani sawa, basi angehesabiwa kama mshindwa. Wakati huu hata mke wa mwana alijaribu kumshawishi aachane na jambo hilo, lakini mwana akamweleza mkewe kwamba binamu alikuwa anabeti kwa sababu lazima alikuwa na vishada vyekundu ndani ya sanduku lake. Ndio maana alikuwa anatumia saa ya kifahari kumwekea shinikizo. Hakuwa tayari kudanganyika. Hata jamaa waliokuwa karibu alijiunga upande wa binamu akimkejeli mwana kama maskini aliyofilisika. Hata mjomba ambaye siku zote alimjali mwana alimwambia aachane, kwani hangeweza kumshinda binamu. Lakini alipoangalia uso wa maringo wa binamu, mwana alikataa kujisalimisha. Moja kwa moja akaweka gari lake pekee kama dhamana, kisha akamwambia binamu, sasa tunaweza kufungua masanduku. Lakini binamu alitaka kumshinda mwana kabisa na hakuwa na mpango wa kumwacha. Alijua mwana alikuwa na mali ndogo, kwa hiyo akafanya dau jingine na kaamuru mtu alete dola milioni 1 taslimu. Mwana na mkeo alistajabu alipoona pesa hizo. Kwa mshangao, baba wa binamu akasogea mbele kupinga, akisema pesa hizo zilikuwa kwa ajili ya mradi wa ujenzi na kukubaliana mwanawe kuzichezea kamari. Lakini binamu akiwa na kujiamini kwamba angekuwa mshindi, akasema hizo zilikuwa pesa ndogo tu na akamwambia baba yake asihangaike. Kisha kwa maringo akamuuliza mwana kama bado anaendelea. Ndipo mwana akatambua kwamba binamu alikuwa amemwekea mtego. Alijua hana pesa na alikuwa anamiminia shinikizo. Mwana alipobaki kimya, binamu akamwambia saini hati ya kuachana na urithi na apige magoti aombe msamaha, ndipo angemwachia. Mwana alipokataa, binamu hakumhurumia. Hata jamaa wale waliopenda kujipendekeza kwa wenye nguvu walimwambia mwana apige magoti na kuomba msamaha. Wakati mwana hakuwa akijua la kufanya, mke wake moja kwa moja akatoa funguo za nyumba yao mpya. Mwana mara moja akaelewa maana ya mkewe, lakini mama yake akasimama kupinga. Hakutaka mwanae endelee, lakini mwana akapuzia upinzani wa mama yake na akasisitiza kuendelea. Hata bibi yao hakuweza kustahimili kuangalia tena. Ikiendelea hivi, mwana angepoteza kila kitu. Hivyo akamwambia aombe msamaha kwa binamu na baki na mali yake. Lakini mwana alihisi amedhulumiwa sana. Miaka yote familia yake ilikuwa inakandamizwa na binamu. Alimkejeli familia yake na hata aliwahi kuajiri watu kumpiga. Safari hii hakuwa tayari kurudi nyuma tena. Alilazimika kupigania heshima ya familia yake. Baada ya kusema hayo, akatangaza kwamba dau lake lilikuwa juu kwa dola 200,000 zaidi kuliko la binamu. Ikiwa binamu alitaka kuendelea, alipaswa kuongeza. La sivyo angekuwa mshindwa. Lakini binamu akadihaki dau la dola 200,000 pekee, akitangaza kwamba alikuwa karibu kubeti nyumba yake ya kifahari. Lakini kwa mshangao alisahau kuleta funguo. Wakati alidhani mambo yameharibika, mkeo akatokea kwa wakati na kumuokoa. Hata hivyo, mke wa mwana bado alikuwa na wasiwasi. Ikiwa mume wake angepoteza, wangekuwa maskini kabisa. Lakini binamu kwa kujiamini akatangaza kwamba angekuwa mshindi. Hata akamwonyesha mke wake rangi ya vishada vyake vya mboa. Baada ya kuona hivyo, mke akabashiri kwa kuweka funguo za nyumba yake ya kifahari na kuongeza gari lake la kifahari aina ya Mercedes Benz. Wakati huu mwana bado alikuwa pungufu kwa dola milioni 2.6. Ikiwa asingekamilisha angepoteza na kila kitu mezani kingekuwa cha binamu. Wakati kila mtu alikuwa kimkejeli kwamba angepoteza vibaya, mwana akapiga simu na kukopa dola milioni 2.6. Kulingana na makubaliano, sasa wote wawili wangeweza kufungua masanduku yao. Lakini mwana alipofungua sanduku lake, kila mtu alishtuka.